Na msafi kabisa mtazamaji, baraza kuu ama senior council Paul Muite sasa hivi ameweza kuvunja ukimya tena na ujumbe mwingine kuhusiana na matamshi tata yake William Ruto dhidi ya majaji, mawakili na mahakama kuu nchini. Baraza kuu Paul Muite, ujumbe wa hivi punde kuhusu mahakama wasababisha maoni mseto miongoni mwa Wakenya ikiwemo Paul Muite. Idara ya mahakama sasa imepamba moto baada ya rais William Ruto kutangaza kukaidi maagizo ya mahakama yatakayoweza kutolewa kuanzia sasa. Wakati wa uchaguzi uliopita, mahakama ya juu zaidi ilitupilia mbali ombi la azimio kwa kutumia lugha ya kukatisha tamaa kama vile hewa moto, yani hot air. Idara ya mahakama ilikuwa rafiki wa serikali ya Kenya Kwanza na ilikuwa sawa nao na hata hivyo kuwapatia ushindi. Kweli kilichobadilika, rais wetu mteule wa Mungu William Ruto sasa analenga mahakama na mambo hayaendi sawa kwake. Kulingana na ufichuzi wa hivi punde kwamba idara ya mahakama ni fisadi, baraza kuu ama senior counsel Paul Muite hakusita, lakini alikuwa na haya ya kusema. Alisema na nikinukuu, ninathibitisha kwamba taarifa hii ya SC Ahmed Nasir kuhusu kesi ya NAT ni ya kweli na sahihi. Matokeo yalikuwa uharibifu sio tu wa NAT, lakini kwa mbaya zaidi elimu katika shule za umma. Rais William Samoei Ruto hata hivyo hapaswi kunakili mtangulizi wake Uhuru Kenyatta na kuweza kufuata mienendo yake alivyofanya na mahakama. Makosa mawili kamwe usifanye haki, alisema. Kweli serikali ya Kenya Kwanza chini ya rais William Ruto inataka kuamuru nchi, lakini haitakuwa rahisi kwao. Nikirejelea maneno hayo ya kirasmi Paul Muite aliyoweza kumjibu Ahmed Nasir ambaye ni wakili maarufu pia kulingana na swala hili lake William Ruto, ili tuweze kufahamu zaidi kama unavyotazama kwenye screen yako, alisema, "I can confirm that this statement by SC Ahmed Nasir on Nat's case is true and accurate. Consequences was destruction not only of Nat but tragically education in public schools. President William Samoei Ruto shouldn't however copy his predecessor Uhuru. Two wrongs never make a right." Hata hivyo, Paul Muite alimtaka Rais William Ruto asiweze kufuata mienendo ya Uhuru Kenyatta alivyofanya na mahakama ili tu kuweza kupoteza NAT. Hata hivyo, je, mtazamaji wewe wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii yake Paul Muite? Je, unamuunga mkono? Na kuachia uwanja huu comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.